Huo sio mziki wa ndumbulu, bali hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaitwa mziki wa leta, yaani mali ya serikali. Ila umekuwa sasa mziki unaodumbuizwa na makundi yanayomiliki silaha. Siku ya Jumamosi alfajiri kwenye saa 10, makundi ya Twigwaneho na Ngomino yaelezwa kuvamia ngome ya Maimai Biloze Bishambuke ipatikanayo Masangu, kijiji kilichopo katika misitu ya magharibi mwa Uvira, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki humu mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muda huo walipovamia ikawa Biloze Bishambuke walifahulu kurudisha makundi ya Makanika na Semata Manyuma hadi Muramvya, kama alivyo nizibitishia Emable na Bulizi, msemaji wa Bishambuke. Watu wengishiwa na Twirwaneho na Ngomino ni hao waliokuja tuingilia, walikuwa wakijitanga na Wimbonera kule, wale wenye walivuka pleje la Ruzizi wakakuja wakatuingilia matatrele Jumate. Sasa ndio na sisi kwa wale kusema kuwarudisha nyuma, ila kusema eti tumeua watu, tumetumia watu manyumba, tumeiba mang'ombe na mali zao, hiyo ni uongo mtupu. Tumerudi makwetu, Masangu ndio makwetu. Muramvya walikokimbilia, makundi ya Kamanda William Amuri ya Kotumba yakashambulia Ngomino na Twigwaneho hadi kuwaondoa katika vijiji sita. Wa Obwela Mwila Dalton, msemaji wa Yakotumba, amesema tangia asubuhi tulianza mapambano Muramvya, na ndio kwenye tuko sasa hivi. Muramvya ilikuwa eneo yenye ilikuwa inadhibitiwa na watu wa Makanika pamoja na Warundi vinyana wenyewe wanamsaidia, ndio wenyewe tunafukuza sasa hivi. Ngomino ya Makanika ndio tunapigana nayo pamoja na warafiki zake Warundi wenyewe wanamsaidia. Tunawafukuza Muramvya, tunawafukuza Mugono, tunawafukuza Mugete na kadhalika. Nyingine mbalimbali yenyewe inazunguka Muramvya. Kwa sasa hivi sisi ndio tunadhibiti. Tunawafana kimbilia mapolini na tunawafuatilia. Hawatarudi tena hapa. Tunawaza ya kwamba tutawafuatilia hadi Kamombo. Ndio mpangilio wenyewe tuko tunakamata. Muna nguvu gani? Tuna nguvu zetu. Nguvu zetu si nguvu za raia. Makanika alikimbia jeshini, alikimbia na vyombo vya serikali, lakini serikali inashindwa kumpiga. Warundi ndio wenyewe tunafukuza hapa pamoja na yeye Makanika. Okay. Ila tunawapa muda wa siku chache tu tutakuwa tunamfukuza Makanika Kamombo. Raia wa Kinyamulenge ulahumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutokuingilia kati mzozo huo. Inatushangaza wakati ndio kwenye mazungumzo government ya Kongo ikiona hayo hakuna kutetea raia. Sijui kama ni shida gani kabisa, lakini hivyo inasema tushukuru kwa kila jambo. Ukifanyia mwenzako mabaya tena wewe siku moja atakurudia. Muda huu tunaozungumza, hali sio nzuri. Vijiji vya Kanogo, Irango, Muramvya, Masangu, Masata na Kiziba vimehunguzwa na raia kupoteza mali zao, huku wananchi wengi wakikimbia misituni na wengine kulahumu wafanyasiasa wao ambao wanachochea chuki baina ya makabila na wao kubaki katika stare zao. Baada ya mapambano iliyoanza, wa raia wote wanakimbilia tuni upande wa Shere de Mutumba. Wengine hivi kwa sasa kufuatia makatoro mbele kitaona wakichomoka Uvira, wanasaidia wamama kupiga bila tatizo yoyote, ila wanafuata tu wanaume yoyote mmoja na angula silaha ili awa. Kundi la Twigwaneho linasema kuwa alikuvamia popote bali ni wao waliovamiwa. Biringiro Robert ni msemaji wa Twigwaneho. Siku ya sita nimevamia vijiji kama vi7 hivyo vya raia na kuviunguza vile wanajeshi askari walikuwa hapo, ndio mpaka wakaunguza vile vijiji na kupora mali na hata kuuza watu mateka. Wamama ndio wamepelekwa na watoto. Wakati tunashambuliwa tunajihami, kama nyinyi mna watu wa jasusi wafike wafanye upelelezi hata na wanajeshi, japokuwa wanajeshi kwa muda huo sisi hatuachia imani nao, kwa sababu wanaendelea kutumika pamoja na wale wa vikundi vya Majimaji, wale warudi tayari, wale warudi. Sisi hatuiki Majimaji, wa Majimaji ni vibaraka kabisa. Desha ambaye anafanya mafunzo kifunza wale wa Majimaji, wanajeshi ambao wanapatikana mashariki ya Kongo hasa sisi hawana kazi ya kufanya, ni lazima wanastahili kuwa raia. Wanastahili kabisa watoe silaha wanazo na vazi wanazo, wakamate kabisa jembe walime kama wanajua kulima, au kama ni wachuruzi waende kuchuruza. Lakini tunaona ni watu wakwenda wanapiga makala, wakwenda kuunguza makala. Sema kwamba wao wanastahili kulima, mbona unawatukana hapo? Kwa sababu tunaona kazi wanayoifanya ni kazi kabisa ya uzembe ambayo inadharauika. Lakini je, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa nini alitaki kuingilia kati huku wakiendelea kulahumika? Captain Dedone Kasereka ni msemaji wa sekta operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu Kusini, anazungumza nami. Sisi hatuwezi tukaingilie kati, lakini tunapaswa kupiga hivyo vikundi vyote vinashikilia silaha kinyume na sheria. Hapo tukiwaambia mara kwa mara watu wanakuwa wakishikilia silaha kinyume na sheria ni wakongomani, ni watoto wa nchi,
ambao wanapenda kuleta usalama mdogo, kuua ndugu zao na kuchoma nyumba za ndugu zao. Alafu sisi tunakuwa tukijiandaa kwa sasa, tunakuwa tukijiandaa sudi tupige hiyo vikundi vyote ambavyo vinashikilia silaha kinyume na ambavyo vinaendelea kinyume na sheria na ambavyo vinaendelea kuleta usalama mdogo katika raia. Paka lini tutaendelea kuvumilia watu hao ambao wanakosa nidhamu? Wao watoto wa ndani ni wao wanakuwa wakileta hao wageni. Iwe hao watu wanatoka nje, iwe hao wa ndugu zetu wa maimai, sijue wa biloze bishambuke, sijue wa makanika na wengine, lazima watapigwa, kwani hawana ruhusa kushika silaha na kuendelea kusumbua raia. Ndugu zangu, raia wa Kinyamlenge wanakuwa na hofu sana, wakisema kwamba nyinyi jeshi la taifa mnakuwa mna siasa ya kusaidia majimaji na biloze bishambuke, kwamba mnaacha wauliwe na nyinyi mpo, mnakuwa mnachangana na majimaji. Sasa sisi tutachangana na majimaji kwa kutafuta nini? Sisi tuko jeshi la taifa, sisi hatuko jeshi la community, na tunatumika chini ya bendera ya taifa kufuatana na katiba ya nchi. Hao watu wanakuwa wakisema kutangaza mambo yasiyo na maana, ni wao wanakuwa wakileta adui katika nchi, ni wao wanakuwa wakipiga risasi leo na kesho kwa kuua ndugu zao. Na tangu mlianza kusema kwamba mtawapiga makundi yanayomiliki silaha, amyapigi? Je, mnayaogopa? Wewe bwana, sisi tutaogopa makundi madogo haya? Sisi tupo jeshi, tunakuwa na waongozi, tunakuwa na watu wanatuongoza. Alafu kama wayatupa oda kuwapiga, tutaenda tukawapiga kwa wakati wetu. Tunasubiri oda, wakati oda itapewa tutawapiga, na ni wao wataanza kulalamika tena. Shirika la raia la wazalendo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ladai kuhuzunishwa na hali ya mapigano hayo. Bwija Kelve bali bieze makoro ambao zilikuwa muresa nd, kulikuwa makoro apre makoro ko ma dialogue intercommunautaire zilikuwa na organize Kinshasa kwa jua kangalie si watu bataacha vita kusesele fe. Ombi yetu serikali yangalie hii bitu isi tabimetre ako fe. Majimaji wao wamedai kuanzisha mfumo mpya wa vita unaoitwa tingatinga, yaani kuwinda njia zote zile za kuingia na kutoka kwa wanaokabiliana nao. Nikamuuliza kamanda wa INLC ya Gaston Bilali Milenge Zelambuma aliyoko katika misitu ya Itombwe, nini malengo ya mfumo tingatinga? Mvamizi anayeitwa kwa jina la Mnyarwanda, akajiita kuwa Mnyamulenge na apendi kushika sheria za watoto wa nchi. Mnyarwanda ni nani? Mbona tumeona Wanyamulenge wengi ndio mmepiga na wameanza kukimbia? Ye, jina Wanyamulenge ni jina wa Fuleru wenye kukua mvilima ya Mulenge, wakapenda sasa kujigeuza kuwa Wanyamulenge, lakini wale ni Wanyarwanda wa kabila ya Kitusi. Sisi tunapigana kwa ajili ya wavamizi walao kutatiza familia zetu na kupenda kunyang'anya milima yetu na nchi yetu kwa kinguvu, kupenda kugeuza nchi yetu kwa nchi yao. Siasa ya vita vya Kivu Kusini ni ngumu kuhidadisi. Makabila ya Wabembe, Wafuliru, Wavira, Wanyindu na Wazoba hayataki kusikia kamwe Mnyamulenge akihitwa Mkongomani au Mnyamulenge kupewa milki aidha ardhi. Wanyamulenge na wao hawataki kamwe kuitwa Wanyarwanda au wageni, wanahitaji kupewa ardhi na milki. Huo ndo mzozo mkubwa uliopo hapa. Makabila hayo yanayozozana, kila moja uanza kufungulia lingine mashtaka ya uongo. Wawili wakifa, lazima wataje kwamba wamekufa mamia kwa kutafuta alama mbele ya Umoja wa Mataifa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia wataalamu na mashirika wamejaribu kuitisha mikutano ya amani zaidi ya 80 sasa, ila bila mafanikio. Je, vita katika tarafa za Fizi, Uvira na Mwenga vitakoma na makabila hayo kukubali kuishi pamoja kwa amani? Nikiripoti kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngola William, Channel Africa.